Karibu ndugu mpendwa katika NNM ndo na mahusiano, na hii ni channel yako pendwa ya Demon TV. Tuweze kufahamu vitu ambavyo kimsingi mwanamke ukisha kuwa navyo, hivi vitamfanya mwanaume yote yule aweze kukuacha. Yani hata kama wewe ni mzuri kiasi gani, hata kama wewe unavutia kiasi gani, lakini ukisha wana mambo kama haya, huyu mwanaume hatovutiwa na wewe. Atatamani akuache muda wote, anaweza akakutumia akakuacha. Kwa hiyo kuna mambo ambayo kimsingi inatakiwa uweze kuwa nayo makini, ili uweze kutulia na mwanaume ambaye pengine umempata. Kama umempenda kweli, basi awe ni wa maisha yako yote. Kitu cha kwanza kabisa ni kuwa mtu mlalamishi, yani kila jambo unalalamika. Labda umehitaji labda kitu fulani hajakutimizia kwa wakati, unalalamika. Labda kuna wakati mwingine kweli anakuwa amekwama, inatakiwa umpe muda kidogo ama umpe nafasi. Lakini ukiwa ni mtu wa kulalamika ya kwamba unitimizii sijui nini, unifanyi nini, labda una tabia mbaya, labda nini, yani unakuwa ni mlalamikaji. Kila kitu ambacho mwanaume wako anakifanya unamlalamikia, ama unakuwa ukilalamika sana pindi ambapo labda hakutimizii kitu fulani, ama labda mambo hayako vizuri, unakuwa ukilalamika. Hichi ni kitu ambacho huwa kinaboa sana wanaume. Wanaume wengi huwa hawapendi hii tabia. Mwanaume yote yule anapenda sana mwanamke ambaye akiwa naye atakuwa anajisikia kuwa huru zaidi. Hata kama amekosa, basi ajisikia kwamba nimekosa sio kwa sababu ya makusudi. Niyo nimekosa kwa sababu mambo hayajaenda vizuri, ama nimekosa kwa sababu kuna vitu vimekwama vya hapa na pale. Lakini pale unapomlalamikia, ni sawa sawa na inaonyesha kwamba ni kama unamlazimisha vile awe anafanya hivyo vitu kwa lazima. Kwa hiyo haitakiwi uweze kuwa ni mtu wa kulalamika sana. Yani unapokuwa unamlalamikia mwanaume mara kwa mara, ni kitu ambacho kinamfanya kwanza awe na hasira sana, lakini pia ifikie hatua aanze kukuona wewe ni kama unamtia sana stress, ama ni mtu ambaye unamsumbua. Lakini pia kitu kingine ambacho inaweza kumfanya mwanaume asifikie hatua ya kukuoa, akakuchezea, akakuacha, ama tunasema akaamua kuachana na wewe kabisa, ni ile hali ya kujaribu kumbadilisha. Mwanaume yote yule pindi ambapo anakuwa amekuja katika maisha yako, ama pindi ambapo umempenda, inatakiwa uweze kumkubalia na mazingira yake, kwa sababu wengine wamekulia katika mazingira tofauti ya ugumu na hapa na pale. Kwa hiyo kitu cha kumbadilisha mwanaume sio chepesi. Sio chepesi yani umbadilishe tabia yake, yani tabia ambayo amekuzwa nayo ama amekutana nayo katika mazingira fulani, unajaribu kumbadilisha, ni kitu ambacho ni kigumu. Bali kwa hekima na busara tu inatakiwa uwe mtaratibu. Pindi ambapo unahitaji kweli mwanaume wako labda abadilike awe ni mtu fulani, basi kuna utaratibu fulani ambao inatakiwa uende nao taratibu. Sio kwamba unamlazimisha labda uweze kuoana na vitu kama hivyo alafu ujaribu kumforce kumbadilisha, ama muda mwingine unamtishia kwamba usipofanya hivi ama usipokuwa mtu wa namna hii, mimi moja kwa moja sitokuwa na wewe. Yani unampa vitisho kwamba utamwacha pindi ambapo hatakuwa mtu wa tabia fulani ama mazingira fulani. Hicho ni kitu kibaya sana. Mwanaume anaweza akakuchukia, lakini pia anaweza asiwe amevutiwa na wewe zaidi kwa sababu ya kuwa na tabia hii ya kujaribu kumbadilisha kitabia. Unaweza kumbadilisha mwanaume kwa vitu vingine, muonekano, akawa anavutia, akanenepa, akawa na afya njema na vitu kama hivyo, lakini kwenye swala zima la tabia ni kitu ambacho hakiwezekani. Inatakiwa uweze kumvumilia na kumpa muda mrefu sana, lakini pia umuonyeshe matumaini ya kwamba wewe ni wake. Anaweza akabadilika hapo baadaye sana, lakini sio mapema mapema tu unakimbilia unajaribu kumbadilisha. Ni kitu ambacho ni kibaya sana kwa upande wa mwanaume. Huwa anajisikia vibaya sana pindi ambapo anakuta ama anabaini ya kwamba unajaribu kuweza kumbadilisha, ama unamfundisha namna ya kuweza kuishi labda na wewe, ama labda namna ya kuweza kuishi. Kwa hiyo utakuwa unamfanya kama vile ni mtoto mdogo, hajielewi. Lakini pia kitu kingine ambacho kinaweza kufanya wanaume wakakimbia kabisa na wasitamani kuweza kukusikia pindi ambapo anakuwa amekuja akakutumia akakuacha na sitamani tena kukusikia, ni swala zima la kumlinganisha yeye pamoja na wanaume wengine. Na unakuta labda pengine ulishaikuaga na mahusiano huko nyuma, pengine uko na huyu mwanaume, unaanza kumlinganisha ya kwamba fulani alivyokuepo alikuwa hivi na hivi, lakini wewe sioni ukifanya hivi na hivi kama alivyokuwa fulani. Yani unamlinganisha yeye na wanaume wengine. Hichi ni kitu ambacho ni kibaya sana, kwa sababu ataanza kukuona kwanza pengine
umesha kuwaga na wanaume wengi. Yani ni mtu ambaye umepita kwingi sana. Kwa sababu unapomlinganisha na wanaume wengine, je, hao wanaume wengine umewajua vipi? Ina maana umewajua labda pengine umeshaishi nao ama pengine umeshaitoka nao. Kwa hiyo huwa mara nyingi mwanaume yoyote yule ama mwanaume kama mwanaume mwenye sifa za wanaume huwa apendi kuweza kulinganishwa na mtu yoyote, kwa sababu anakuwa na sifa zake kama yeye kama yeye. Kwa hiyo inatakiwa uweze kutambua kwamba ni yeye kama yeye, wala sio mtu atakayefanana na tabia za mwingine. Kwa unapokwenda kwake usijaribu kabisa kufanya hili kosa, kwa sababu ni kitu ambacho kitamfanya akukimbie na achane na wewe, kwa sababu ataona kwamba ni mtu ambaye pengine hujatulia. Wanaume wengine umewafahamu vipi? Kwa nini umlinganishe yeye na wanaume wengine? Ni kitu ambacho ni kibaya sana. Lakini pia kama utakuwa ni mtu ambaye hauishi katika maisha ya uhalisia, yani sio mtu halisia ya kwamba unaweza kusema ni seto na huyu mwanaume katika hali alionayo, labda ni mtu ambaye nimemkuta ana kipato cha chini, basi niweze kuwa naye hivyo hivyo, labda nimemkuta ana kipato cha kati, niweze kuwa naye hivyo hivyo. Yani usimlazimishe afanye mambo makubwa na wakati uhalisia wa mambo uko ni wa chini. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinamnyima sana furaha mwanaume pindi ambapo anakuta amekupenda wewe, labda mmependana, alafu unamlazimisha aweze kufanya mambo makubwa ambayo kimsingi hayaendani labda na kipato chake ama yako nje ya uwezo wake. Ni kitu ambacho kinamfanya mwanaume ajisikie vibaya, lakini pia atakuona kama ni mtu ambaye upo pale kwa ajili ya kuweza kujitafutia mambo yako. Kwa hiyo atakukimbia mapema sana, kwa sababu itakuwa inamwathiri sana hii kisaikolojia, ama itakuwa inamfanya awe ni mtu wa kufikiria sana namna gani anaweza akakufanya wewe uweze kufurahi, kitu ambacho kitafika hatua kitamchosha na ataamua kukimbia. Lakini pia pindi ambapo unakuwa sio loyo, ama tunasema pindi ambapo unakuwa sio mtu ambaye ni rafiki mzuri kwa mwanaume wako, hichi ni kitu ambacho kinaweza kikamfanya akakukimbia kabisa. Yani ukiwa na yeye unakuwa kama vile labda tuseme yuko na mama, ni sasa na mama na mtoto, yani unakuwa unamtengenezea mazingira fulani hivi, yani asiwe ni mtu wako wa karibu, ama msiwe ni watu ambao mnaweza mkakaa mkaongea mkadiscuss mambo mengi, mkapiga stories hapa na pale, mkabadilishana mawazo hapa na pale. Yani unamweka kama vile ni mtu ambaye labda unamlea, yani sawasawa na mama na mtoto, ya kwamba kuna mipaka fulani ambayo inakuwepo. Lakini ukiwa ni mtu ambaye utamfanya mwanaume wako akawa rafiki mzuri kwako, yani akawa ni rafiki na wewe, mnataniana, mnaongea na vitu kama hivyo, ni kitu ambacho ni kizuri sana, kitafanya haya mahusiano yaweze kufika mbali, kwa sababu utani wenu utakuwa wakati mwingine unawafanya muweze kubondi ama muweze kuwa na mahusiano mazuri. Lakini ukikuta wewe sio rafiki kwa mwanaume wako, tambua kwamba hapo mwanaume akishabaini hilo ama akishaliona hilo anakukimbia. Lakini pia kuwa drama queen, ama tunasema kuwa ni mtu wa matukio tukio, yani una mambo mengi, una vitu vingi, kila kitu ambacho pengine umekiona ama pengine kila kitu ambacho mwanaume wako amekifanya unaonyesha reaction. Pengine mwanaume wako amekifanya, unakuwa ni mtu wa kuonyesha kushtuka shtuka, una react, unaonyesha kwamba da, hichi kitu ni wewe kweli umefanya, hivi ni wewe umenunua, ela umepata wapi? Yani unakuwa ni mtu wa mambo mengi sana. Kimsingi mara nyingi wanaume huwa hawapendi watu ambao wanakuwa na kuhojihoji sana, yani vihoja vinakuwa vingi sana kiasi cha kwamba anakuwa anakuona ni kama mtu fulani ambaye unamspy tena. Yani anakuwa hakuoni kama tena umekuwa ni mpenzi ama ni mtu wake wa karibu, bali anaanza kukuona kama wewe ni spy ama ni mtu ambaye unajaribu kumchunguza sana kuhusiana na vitu ambavyo amevifanya. Kwa hiyo wanaume wengi huwa hawapendi kuchunguzwa chunguzwa namna hiyo, yani kumfanyia pekshen, yani huku na kule, kumwangalia kwamba kafanya hichi hajafanya hichi, kumuuliza vimaswali ambavyo vinaonyesha kabisa kwamba unajaribu kuhitaji kuweza kujua namna fulani. Ni kitu ambacho sio kizuri, inatakiwa uweze kuwa halisia kabisa. Lakini pia kuwa ni mtu ambaye pengine una mambo mengi katika swala zima la kuwa na mitazamo, yani una mitazamo mingi kiasi cha kwamba hivi vitu vinakuwa vinamchanganya mwanaume wako. Yani wewe akifanya hili unamwambia, mimi nilikuwa nadhani tungefanya hivi. Yani akifanya kitu katika mstari fulani kinaonekana labda kimekosewa, unamsahihisha. Ni kitu ambacho wanaume wengi huwa hawapendi kusahihishwa ama kuonekana kwamba hawajui kuweza kufanya jambo fulani ambalo likawa vizuri ama tunasema likatimia. Mwanaume yote huwa anapenda kujiamini, lakini pia mwanaume yote huwa anapenda kuonyeshwa kwamba anaaminika.
kwa kila kitu ambacho anakifanya. Lakini ukiwa ni mtu ambaye kila wakati unasema da, mimi niko natamani hichi kingefanyika hivi ama hichi, kuliko ungefanya hivi ni bora ungefanya hivi. Yaani unakuwa unamweka kama mwanaume hajui kile kitu ambacho anakifanya. Lakini pia kitu kingine kinachoweza kufanya mwanaume akakukimbia na akakuacha hata kama umekaa naye kwa muda gani, ni kuwa ni mtu wa mudi. Yani unaenda na mudi. Yani ukiwa na mudi nzuri, basi mwanaume wako utamchangamkia. Ukiwa na mudi mbaya, mwanaume wako utamtenga. Yani unaenda na mudi. Ni mtu ambaye una mudi. Zinabadilika badilika. Baada ya muda fulani unakuwa na mudi nzuri, baada ya muda fulani unakuwa na mudi mbaya. Hichi ni kitu ambacho mwanaume kinaweza kikamshtua sana, lakini pia akakuona kama ni mtu wa aina fulani vya tofauti sana. Kwa hiyo hii itamfanya kukimbia, lakini pia itamfanya atengeneze mazingira ya kutokuwa karibu na wewe, kwa sababu tayari unamuonyesha kwamba wewe sio mtu ambaye pengine uko vizuri kiakili, ama pengine akili yako imetulia vizuri, ama itamfanya kuona kwamba wewe ni mtu mwenye mambo mengi sana, kwa sababu mudi zako zinabadilika. Kwa nini mudi zako zibadilike kama ni kweli ni mtu ambaye umetulia? Kwa hiyo unakuta mudi zako zinabadilika ama zinaendana na mazingira ama nyakati. Kwa hiyo atakuwa anaona kwamba pengine unajaribu kuweza kumtumia kwa nyakati fulani, kwa sababu unaweza kashangaa kwenye wakati ambao labda amepata labda mshahara ama yuko vizuri, ukaonyesha kuwa na mudi nzuri pale, alafu labda pindi kibunda kikikata ukaanza kuonyesha mudi mbaya pale. Hichi ni kitu ambacho kitamtia wasiwasi mkubwa sana, kuonyesha kwamba pengine upo pale kwa ajili ya kufurahia baadhi ya vitu vizuri, lakini vitu ambavyo vinaonyesha ukwama kwama hauko tayari naye. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo inatakiwa uweze kuyaepusha mapema sana. Lakini pia kuwa ni mtu ambaye una hamu kubwa ama una hamasa kubwa sana na tendo la ndoa ama kufanya tendo la ndoa mara kwa mara. Hichi ni kitu ambacho mwanaume inafikia hatua kinaweza kikamchosha, ama akaona kama vile wewe utaweza siku moja ukaja kumua. Mwanaume yote huwa anapenda kuwa na utayari wa kushiriki tendo pindi ambapo anahitaji ama pindi ambapo anakuwa yuko tayari nalo. Lakini pia anapenda na wewe kuweza kuona uko tayari pia, umejiandaa kuweza kushiriki naye, ama tunasema na wewe unaonyesha uhitaji naye. Lakini ukiwa labda ni mtu ambaye unamforce aweze kufanya hicho kitu, pengine unamtengenezea di mazingira magumu mpaka unaanza kuchepuka na vitu kama hivyo, kwa sababu unakuja kumlalamikia kwamba hakuridhishi na vitu kama hivyo, hicho ni kitu ambacho kitamfanya mwanaume akukimbie, kwa sababu ataona kwamba ni mtu ambaye ipo siku utakuja kumua, kwa sababu wewe hauna kipimo ama tunasema hauna utoshelevu katika hilo swala. Lakini pia kuwa ni mtu wa kudoubt doubt, ama tunasema kuwa ni mtu ambaye kila kitu una wasiwasi nacho. Yani unakuwa na wasiwasi, yani wewe ni mwanamke wa wasiwasi. Hichi ni kitu ambacho kitamfanya mwanaume akimbia, kwa sababu atapoteza nguvu yake ya kujiamini dhidi yako. Kama kila kitu ukiwa una wasiwasi naye, anakuambia nitafanya moja mbili tatu, una wasiwasi naye. Kuna moja mbili tatu kinaendelea, una wasiwasi naye. Kwa sababu hii inaweza ikapelekea matatizo mengine ambayo kimsingi ikaja ikasababisha mahusiano yenu kuingia katika nyakati ngumu. Kwa sababu hata akikwambia kwamba pengine huyu dada unayemuona hapa ninayeongea naye ni rafiki yangu tu, ukawa una wasiwasi, muda mwingine unamtengenezea mazingira ya kumfanya kama vile anachepuka na vitu kama hivyo, utafikiri haumjui. Hichi ni kitu ambacho mwanaume huwa siku zote huwa apende. Anapenda mwanamke ambaye anajiamini na yeye, lakini pia hata yeye mwenyewe atakuwa akijiamini dhidi ya mwanamke wake. Sio kila kitu unakuwa na wasiwasi. Hichi ni kitu ambacho kinaweza kikafanya mwanaume akakukimbia. Lakini pia kuonyesha ama kuwa na ishara za kutokuwa mwaminifu. Pengine umekuwa ukimdanganya danganya, pengine umekuwa ni mtu wa kuchiti, yani una mahusiano mengine ya pembeni, ama umekuwa ni mtu ambaye una mazoea mengi ya pembeni ambayo yanaashiria kutokuwepo kwa uaminifu katika mahusiano yenu. Hichi ni kitu ambacho moja kwa moja mwanaume kitamfanya akuache na aangalie wanawake wengine ambao wanaweza wakawa waaminifu katika mazingira yote. Pengine wakati mwingine anaweza akawa amekuachia hata kiasi fulani cha fedha, akawa amekwambia naomba ufanye moja mbili tatu, cha ajabu akaja kukuta hakijafanyika. Ama wakati mwingine tu akakupa tu kiasi fulani cha fedha akawa amekiacha, akute basi umejiongeza, umefanya kitu cha maana. Lakini akikuta haujafanya kitu cha maana, ndo kwanza unajaribu kuweza kumsubiria yeye. Hichi ni kitu ambacho moja kwa moja kitamfanya mwanaume akuone wewe sio mwanamke ambaye unaweza ukasababisha maendeleo yakaweza kutokea ama
mkapiga hatua fulani kubwa za kimaendeleo, atakuona kwamba wewe sio mwaminifu katika mazingira ya namna hiyo, iwe kifedha, iwe katika mahusiano, atakuona wewe sio mwaminifu, na hichi ni kitu ambacho kitamfanya aweze kukukimbia ama kukuacha ama muachane kabisa. Nikushukuru sana. Hii ni Demon TV. Kipindi hewani kilikuwa ni NNM ndoa na mahusiano. Tukutane katika makala nyingine ambayo itakuwa nzuri. Kikubwa tu subscribe, share, like. Kama umejifunza kitu basi unaweza ka comment kwa ajili ya kuweza kujuzana mengi zaidi kuhusiana na mazingira haya ya mahusiano.